Kulagana ya fujua ibadi ya miezi satu. Kuwela mbadi na mpangi siliza. Ngariyeli nonari. Kulagana uibadi. Ata inacha andaka. Jena sanga. Nasanga ngandi nono. Kaka apa inyo. Agambo kwa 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 Kwenzi wazi, toina chontisa tisa na ngamanyi vya kusaka. Ina pakaika wachitu kereza. Papa mwakani? Onoko sejonga, ya vila ni baby ngamu situdi. Wanga inia kala anonya wagira neka ito waliwa banji wano. Ayamu ina. Ni wataba uchi kole wakati yankira utuwa nisari wana nono mama nga alibize. Katina afunara iti ya yekora iti. Ngali yeka. Tewe natuka mungu. Nembi kula ku mwana. Wo mwana imba mwebasa. Mwebasa kya bugazi. Woi nasanga na musango mutwagu tadde wati. Nembi tamama. Emugamba mori ni afu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.